Yeah, but that's the
mwanyo kubanga kalina choli ona simba asiba asomba kwende mwezo ejimba basika nyabu kwenyaba ngoredepo kwenyabo simo pobodo waya kujikuru neki kale wado soko soko ulepo soko balala sina kusonga kakati nawe lwacho wayongezeke vitu kamaomba ya nini sasa sasa sura sema haina sasa sasa sura sema hata basika sinyike nyumba zatu sasa sura nyabu obambe Ogande waya kurumeni mwenyumba Onangira kayumba Onangira kayumba Vole waya na ya kayumba Waka ni nabo Kota muku mbanyi ila simu Tamuku rama kukumile simu Uto kukumile simu mwenye kwa kachikuweze Nene no Bata njigwa Nene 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 Simu muku mbanyi Ya kakule nyumba Mbochi mani ita kakaraka Mami Ache mbote kwa yabate ya uvu njiho Uwe ya kalachi Ona demo kwa hiyo keza. Ya demo. Ya. Kwa hiyo wasa sura burungi erazima ne saba. Kunyumba zange bakabira mabati. Si si kwa hiyo watu yo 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 yo. Oh!